Well, uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yako hii pendwa kabisa, nami nikukaribishe kabisa kabisa tena sana sana kwa moyo miwili, maana wewe ndio mtu wa pekee kabisa kwenye channel hii. Naomba ulike, usubscribe na ucomment. Na mbele yako kuna picha kabambe sana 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 nzuri ambayo macho yako yamejisikia raha kuiona. Naamini hivyo kwa sababu palipo mapenzi basi hatuna budi kuyafurahia. Na leo tuko hapa kufurahia pamoja na familia hii hapa ya Billnass. Bwana Billnass aka William Nicolaus Limo. Leo yeye na mke wake Faustina Charles Mfinanga aka Nandera wanasherekea miaka miwili ya ndoa yao. Yes, miaka miwili wanastahili pongezi. Miaka miwili sio michache na wala pia sio mingi, lakini wako hapo tayari kusherekea furaha yao leo ama mwezi huu hapo wa Julai, ambapo wameweza kutimiza miaka miwili ya ndoa. Happy anniversary kwa Billnass na Nandi, na sisi tunawapongeza sana na tunawatakia heri na mafanikio kwenye ndoa yao. Tayari wana mafanikio ya kupata mtoto, ya kuwa na mali na vitu vingine vingi, lakini Mungu azidi kuwazidishia wapate vitu vingine vingi zaidi na zaidi kwenye ndoa yao hii. Basi tu nikwambie, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa sababu leo tunakuletea picha kamili zilizopigwa kwenye hii hapa shughuli nzima ya kusherehekea anniversary kati ya Nandi na Billnass. Na walianza kwa keki kubwa kabisa maridhawa, ambapo ukiiona kabisa unatamani. Unatamani. Yes. Hakuna sherehe bila keki, kwa hiyo keki ilikuwa white kama unavyoiona, as pure as white, na Nandi aliwenda kwenda kwa nguo ya gold na mume wake Billnass alikuja kwenye white, lakini Nandi ile ya mechi na mume wake akaamua aeke ile veil au hicho kishungi cha nyuma, hicho kitai sijui kinaitwa veil ni nini kwa Kiswahili sina hakika, lakini veil nyeupe ili aweze kwenda sambamba na mume wake. Na tukio la cake kama unavyoona, walichukua picha kadhaa hapo ambazo ni very sexy, very amazing, very loving kwa ajili ya sherehe yao hii hapa ya anniversary. Sasa basi, Nandi amekuja na mavazi ya gold, ambayo mavazi haya yamempendeza, kigauni kifupi amazing ambacho kimedesigniwa vizuri kabisa, na Billnass naye amekuja na white, ambayo white hiyo imenashiwa na stones za silver kwenye kola ya suit kama unavyoona hapo mwenyewe, unavyoona chain za silver na wife naye Nandi chain ya silver na hereni za silver kumechi hiyo white veil ambayo amevaa. Designer amefanya kazi yake vizuri sana sana sana. Hicho ndicho ninachoweza kusema. Hiyo ni corset dress ambayo amevaa Nandi, short corset dress, imempendeza sana na picha zikionyesha kuvutia sana sana sana. Wamejipanga. Picha kwa kweli zimeendana na tukio zima. Wamejipanga kama unavyosema. Wamejipanga sana sana na eneo la tukio bado hatujalijua, lakini waliweza kufanya sherehe fupi wakialika ndugu zao wa karibu kwenye hii anniversary, kwa sababu sherehe ni watu hawawezi wakasherekea peke yao, no. Sherehe ni watu na watu walikuwepo kuwafurahia, lakini sisi ambacho kimetuweka hapa kwa makini kabisa ni matukio ya picha ambazo zimetufikia, na wenyewe wameweza kuzipost. Nandi ameweza kuzipost kwenye akaunti yake ya Instagram. Billnass pia ameweza kuzipost kwenye akaunti yake ya Instagram, ikinakishiwa na ujumbe mzuri sana, ambapo Nandi amesema kwamba anatamani aweze kustimiza ndoto ya mume wake ya kumzalia watoto 10. E bwana we. Yes, sasa hivi ana mtoto mmoja. Kwa hiyo amebakia watoto 9 ili Nandi aweze kutimiza ndoto ya mume wake. Mume wake kwenye familia yake wamezaliwa wawili, lakini Nandi wamezaliwa watatu. Sasa wao wanataka kuwa na watoto 10. Je, itawezekana? Sisi tuko hapa na wao tukiwepo pamoja nao sambamba, kama wenyewe wanavyoweza kushikana mkono kwenye picha hiyo, basi na sisi tuko bega kwa bega, sako kwa bako na wao, kuona je au tukishuhudia kwamba je hii ndoto ambayo wao wanayo inaweza kutimia. Mimi na wewe hatujui. Hivyo basi tuwape pongezi sana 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 na Nandi na Billnass kwa kuweza kutimiza mafanikio mengi ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka hiyo miwili, ndoa ikiwa na amani, furaha, na ndio maana leo wanaweza kukumbuka ama kufanya kumbukizi ya ndoa yao hii. Sasa hii ndio sherehe nzima ya iliyofanywa
Hii ni account ya dada yake Nandi ambaye anaitwa Nandi Official Stylist. Huyu ndio anamstyle Nandi kwa mara nyingi. Ukiachana kwamba Nandi anavaa nguo za madesigner wengine, lakini stylist wake ni dada yake ambaye anaitwa Celine, ambapo account yake ndio inaitwa Nandi Official Stylist. Ambapo sasa hapa ndio sherehe ilifanyika na mashampeni yakabutuliwa kama unavyoona. Watu wamepop mashampeni. Nandi akishika champagne nyeupe na Billnass akishika champagne gold, ambapo wote hiyo ni kuweka picha ziende vizuri sana, video ziwe nzuri ambazo zinavutia, zina muonekano mzuri. Kwa hiyo kama unavyojua hakuna sherehe ambayo inakosa watu, na watu walikuwepo wamewitness kilichoendelea na wakaweza kuchukua video mbalimbali. Unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kama hiyo nilokuelekeza, ya Nandi, ya Billnass, ya Nandi Official Stylist, ukaona kwa uchache matukio ambayo yaliweza kuendelea kwenye siku hiyo ama tukio hili la nini, la anniversary. Na sisi tuko hapa kujudge kuhusu mavazi. Kwa kifupi, mavazi yamekwenda vizuri sana, ya naweza nikasema 9 ya 10 wameweza kuenda vizuri. Theme ni simple and clear, wana wamefanya exterior simple sana, lakini bwana furaha ndio kitu muhimu na furaha ndio ilimeweza kutaradadi kabisa kwenye sherehe yao hii. Sasa kama wewe bado mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji hapa hauja subscribe, naomba sana chonde subscribe, like na comment, kwa sababu wewe ndio kiungo muhimu sana kwenye hii channel. Na comment zako mimi naziona na nazijibu, na kama una maoni mengine basi wewe toa kwenye comment hapo. Sisi tuko makini na tunajibu comment yako. Lakini kumbuka kucomment kwa style nzuri. Hata kama unakosoa, kosoa kwa style nzuri, sio ya kukejeli sana, sio ya maneno makali sana, hapana. Tujaribu control lugha zetu kidogo. Basi mimi niseme asante sana kwa nyinyi wadau kuniwezesha kuwepo hapa pamoja na mimi. Mimi nitajitahidi kuwaletea matukio sambamba kabisa, sako kwa bako, ambayo yanaendelea kwa superstar wetu, kwa watu wasanii, kwa watu wenye nyadhifa mbalimbali kwenye jamii yetu. Basi ni hayo tu kwa uchache kabisa, kwa raha zako kabisa umesikiliza, na mimi nasema asante sana.